yule darasa bado inachemka wewe sasa hivi tunamnyesha. Niachilisha. Karibu. Karibu hapa na nyumbani. Relax. Kama. Mambo sema. Mama, mjambo. Mjambo. Ah, Evan. Abe kaka. Wewe unaitwa Mary, wewe unaitwa Judith. Nashukuru kwa fahamu. Judith na Mary. Wewe unaitwa Epi. Ni mtoto wa shangazi yangu. Mtaishi naye huko ndani. Na hivi karibuni naye anaanza shule ambapo shule mnayosoma nyinyi. Shule tunasoma sisi? Sasa mnasoma ni hivi. Ni anaitwa Happy, ni mtoto wa shangazi yangu. Mtaishi naye huko ndani na muda sio mrefu anaanza shule na mtashia room moja kama mwishi kwa furaha. Ah, usilali naye. Mimi pia silali naye. Yaani hapo nyenye tupo wawili tunabanana na wale watatu je? Yaani mwenye ndio sisi kabisa mimi nimesha kubana na banana siwezi. Kavipi aondoke. Kwa siku hizi mna ni mudu mundani, sindiyo? Na uliza. Sitake kusikia wapuuzi kutoka kwenye. Relax. Saa. Hivyo mwela ule mtu? Ya nita sija mwela kabisa. Awa nikana wa shamba. Milali na yule. Wewe. Si upeke ilo begi lako? Peka mbegi wako ndani huko. Peka mbegi wako ndani huko. Sipajui mnapoweka mabegi. Huku. Pita hapa. Pita huku. Pita mbuka pale. Kumba pia pale takiona. Peleka begi. Inuka haraka basi. Yani bado wa bushi huyu. Ai Mungu wangu, ndo tutalikomesha. Nitakumbuka kwao. Tumeshuhudia upendo wa kweli kutoka kwa wazazi wetu na familia zetu. Wewe, wapi tena? Nataka kulala. Mungu wangu, umekuja na kitanda hapa? Hamna nafasi. Hamna nafasi hapa. Kahari huko sebleni. Kukusha nitakisha baba yangu, nitakisha kambaga. Haujaelewa? Kwa nga nikatisha barua yangu. Endelea, Leo tunathibitisha pendo letu mbele ya Mungu. Familia zetu na marafiki zetu. Hivyo basi kwa furaha kubwa. Na mbele mniambie vizuri. Imekuwaje mwenzenu akalala hapa, angali kuna chumba cha kulala ndani. Ina maana toka jana nilivyomleta hapa na alivyokaa hamna mtu mmoja yote aliyompokea, si ndio? Tumempokea sisi. Hivi, ungekuwa umempokea kweli? Angelala hapa kweli? Amekuja chumbani umemuuliza, amekuja chumbani na tunashangaa sasa asubuhi tunamkuta hapo kwenye kochi. Nini? Eti wewe, imekuwaje kwa nini? Kwa nini umelala hapa? Kwa nini umelala hapa? Hivi ni kitu ambacho ni kigumu. Unajua mnanichanganya mjue. Wamenipokea vizuri lakini mimi nilipenda kulala sebleni. Hapana. Wewe bado una haki zote za msingi. Unataka kulala hapa sebleni. Hapa sio sehemu pa kulala, hapa ni sehemu pa kukaa. Mimi nimekuleta ili uishi kwa furaha. So uanze kuja kuhangaika ngaja. Mimi kitu cha kipeni. Au hawakujali siku hizi ndio hawakujali hawa. Alafu wewe na mwenzio huyu nini? Haya, mchukueni mkamonyeshe bafu la kuoga.
Sasa hivi mbafu nini? Yaani ujeuri tu umewajaa. Afu wewe Meli wewe. Nyinyi mtaumiza nyinyi. Robi. Vipi? Mambo? Wewe. Mwasho wenyingi. Simwenzenu. Mwanza tu, washa kumwona. Mimi nimekuta hapa nyumbani wote walikuwa kwa nyumbani ndugu wenu. Tafshibu kushikia. Nakuja kusoma. Vipi na kingina mimi? Karibu. Situpo. Tena nakaribia swali. Mangai kau. Apa? Dia kau. Robi Tozi. Ay. Nyama. Nashukuru kwa kufahamu. Mimi naitwa Happy. Happy. Jina zuri. Wewe mgeni hapa eh? Unaonekana kama mcheshi. Ah, mcheshi. Mimi ndo nilivani. Wote wananijua. Ali mimi tu. Nilivani muda wote. Sema usijali, nitakupa kampani, sikia. Afu nasikia na nataka kuja shule. Eh. Ya, mimi ndo teacher wao. Robinson. Teacher. Nakufundisha. Sikia? Mhm. Na mfrani yale. Wewe unajua kucheza? Kuna vitu fulani kulipiga hivi. Hivi, afu. Tebo. Robinson mnyama nitakufundisha, sikia? Sijali. Happy, eh? Happy.